Hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba kuamini. Amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Matthew chapter number 4 verse 8. Nitasoma. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Sasa hapa hii, kama we ni Mkristo, hii kifungu lazima umefundishwa. Wakati Yesu alipochukuliwa na Ibilisi, akaenda akapewa test. Baada ya kufunga, alichukuliwa na Ibilisi, akapelekwa milimani, mara akaambiwa badilisha mawe iwe mikate, mara akaambiwa hivi. Sasa hapa nataka tujifunze kuhusu hii ya kuwa hii verse 8 ya kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika milima mirefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Sasa wacha tujifunze kitu hapa. Shetani alimchukua Yesu akampeleka katika milki, akampeleka katika milima mirefu, akamuonyesha milki na fahari yake, milki ya ulimwengu na fahari yake. Sasa nataka tujifunze kitu hapa. Unaona, wewe kama Mkristo, wakati mwingine pia shetani anakupeleka katika milima mirefu. Naonana milima mirefu si ati uende ukapande mlima Mount Kenya au Kilimanjaro ndo uone vitu ambazo. Hapana, milima mirefu hata inaweza kuwa hapo nje, inaweza kuwa hata kazini kwako, inaweza kuwa hata ni hapo CBD mahali unaenda hapo. Anakuonyesha milki ya ulimwengu. Umetoka hapo nje, umeona mimi ningekuwa sijaoa. Unaona kile chuma. Yani anakuonyesha, yani anakufanya kuwa, shetani anakuonyesha kuwa you did a mistake getting married. Ama anakuonyesha kuwa ulifanya makosa kuoa ama kuolewa. Kwa sababu hapo sasa ndo anakuonyesha venye kwa sasa kuna mafiga 8 ama sijui ni figa ngapi zenye ziko huko nje. Wewe ukiangalia pengine kwako hata sijui ni figa 1 ama ni figa ngapi huko kwako, unaona. Yani shetani anaanza kukuonyesha hizo milki, yani anakuonyesha hizo vitu. Amekupandisha katika milima mirefu. Yani Biblia inasema kuoa ama kuolewa ni baraka. Lakini sasa shetani yeye ameanza kukutoa katika hizo baraka, anaanza kukupeleka, anakuonyesha hapo nje. Mara anakuonyesha mwenzako, unaona yule mlisoma na yeye ameiba, amefanya hivi, amefanya hivi, unaona venye hata anapeleka gari kubwa. Yani anakuonyesha katika, yani shetani anakuonyesha vitu za kuwa ujione ulifanya mistake kumkubali Yesu. Wacha nikwambie, shida ya Wakristo wengi huwa wanasikiza sana hiyo sauti. Yani yeye ako tayari kusikiza chenye ambacho yani shetani chenye anamuongelesha. Hata hasikizi Yesu chenye anaongea na yeye. Ako tayari kusikiza ni ujinga gani shetani anaongea. Yani ni ujinga gani shetani anamuonyesha. Anaona ati kwa sababu kuna wenzake pale wamejenga manyumba, yeye anaanza kusema mimi si afadhali ningeiba ama afadhali ningefanya hivi. Wacha nikwambie, unaona hizo vitu zenye unaziona huko CBD ama huko kwa barabara ama kazini kwako, maana kazini kwako kitu yenye inaweza kukuattempt ni kuiba. Kwa street ni kutamani. Unaona kazini kwako kitu ya kwanza yenye inaweza kukuattempt ni kuiba. Ama hata kama si kuiba ni kuchukua hongo. Unaanza kusema si huyu jamaa amenipea mwenyewe, kwani mimi nimempea, amekubwagia 100,000 hapo. Wewe uone hata kwa Biblia kuwa hongo haistahili. Wacha nikwambie, shetani asikupandishe katika milima akuonyeshe milki uanze kujuta.
wewe kama Mkristo uko mahali kwa sawa. Kwa sababu yote hayo shetani venye ambavyo alimuonyesha Yesu. Yesu alimwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Maana fedha, mali na dhahabu ni za Mungu. Sasa wewe shida yako ni unaanza kujilinganisha wewe na wengine. Paka ukirudi kwa nyumba umeanza kukasirikia bwanako kwa sababu unaona sasa huyu ninaishi naye kama unaona huyu ninaishi naye kama nani? Huoni kuna watu huko nje wanalilia ndoa. Wewe umetoka nje ukoona kuna watu kumbe wanavalishwa vizuri na mabwana zao, ama wanalishwa vizuri, ama wanatembea wakishikana mikono na mabwana zao ama na familia zao. Alafu wewe unaanza kujuta, mbona yule wangu ama mbona lile langu, yani unaanza mbona lile langu liko hivi. Sasa ona, shetani asikufikisha hicho kiwango cha kuwa uanze kutamani vitu zingine, kiwango cha kuwa upandishwe katika milima. Unaona hii milima kila siku, kila mtu kila siku anapitishwa. Usidanganywe kwa hakuna mtu anapitishwi. Yuko milima ni ile kuanza kutamani vitu. Wewe wafikiri atakuja kukuchukua hapa akupeleke Mount Kenya ama Kilimanjaro? Uongo. Milima yenye atakuonyesha ni hiyo ya hapo nje. Unaona hizi milki za ulimwengu ziko hapo nje tu, haziko mbali, ziko hapo nje. Unaanza kuonyeshwa jinsi wenzako wameendelea. Yani unaanza yani shetani anakuongelesha with evidence, anakuambia unaona? Yani anajaribu paka uanze kujuta kwa nini uliokoka. Ona. Usijute. Kwa sababu gani? Unaona hizo? Nothing. Si kitu. Mshikilie Yesu. Unaona kwa Yesu kuko na kila kitu. Kwa Yesu kuko na kila kitu. Ukitaka baraka ziko kwa Yesu. Ukitaka uzima uko kwa Yesu. Paka mwingine anafikiria yani mimi nisingekuwa nimeokoka ningeanza kuzini, kwa sababu umeanza kuonyeshwa watu walio na figa zao, ama wanaume wenye miraba sijui 8 ama 6 sijui. Unaanza kuonyeshwa watu wako na magari ya kifahari, halafu hata baiskeli huna. Unaanza kujuta, mbona sasa paka niko hivi? Ona, hiyo ni milima tu umeonyeshwa. Unaona? Hakuna kitu. Wacha tupasome tena. Matthew chapter number 4 verse 8 inasema, kisha Ibilisi akamchukua paka katika milima mirefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Unaanza kuonyesha mimi hii fahari ya ulimwengu ni yani kwenda maklub, yani kufanya vitu zile ambazo hazimpendezi Mungu. Unaanza kuonyesha mimi ningekuwa sijaokoka ningeenda hizo ma event huko, ningeenda hizo ma clubbing, ningefanya hivi. Ona, wacha tu nikwambie, usijute kwa sababu umeokoka. Kuna lengo na sababu. Ukitaka kumshinda shetani, unaona hizo vitu zenye anakuonyesha, zenye anajaribu kukuongelesha. Najua anajaribu kukuongelesha kila siku. Unaanza ukitoka hapo nje tu unaanza kusema hiyo gari hiyo, sijui nitaanza kuipata vipi. Sasa ndio shetani anaanza kukuongelesha. Unaona? Wewe hata ujui ungefanya ABCD, wewe hata ujui ungefanya hivi na hivi na hivi. Lakini ukitaka kumshinda shetani, muonyeshe hili si lolote, niko na Yesu. Unaona? Wacha tuendelee kusoma ndo tujue jibu la Yesu alilomjibu shetani. Verse 9. Akamwambia, haya yote nitakupa ukininamia na kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na
umtumikie yeye peke yake. Umesikia? Wacha kwenda kuabudu mashetani ama maganga huko. Ati kwa sababu ati kuna kitu unataka kutoka kwa nini? Hakuna kitu utapata. Hakuna. There's nothing. Unaona? Yesu akamwambiaje? Akamwambia imeandikwa, wa kuabudiwa ni Mungu tu peke yake. Wa kuabudiwa ni nani? Ni Mungu tu peke yake. Sasa wewe umeanza kwenda shetani na kuongelesha paka unajua huku Nairobi, huku Mombasa pia kuna maposters zimeandikwa ukitaka mali, yani mganga maarufu, ukitaka mali, sijui ukitaka nini, sijui ukitaka nini, piga hiyo namba, sijui kuja mahali fulani. Huo ni ujinga. Wajua Kiswahili mimi kusoma huwa ni kidogo inanisumbua, lakini nisameheni, wacha niendelee kusoma. Verse 9, akamwambia, haya yote nitakupa ukiinamia na kunisujudia. Ndipo alafu twende verse 10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Sasa sikia. Usiende kuonyeshwa milki za ulimwengu. Nimekwambia kuonyeshwa milki za ulimwengu si lazima upelekwe milimani. Nimekwambia hata mahali unafanya kazi unaweza kuonyeshwa. Unaona huyo? Unaona kamsichana hapo kamekaa sijui kako aje, unaona tu yani unaanza kuonyeshwa milki za kuwa sasa wewe unajua kabisa uzinifu ni dhambi. Lakini unaanza kuonyeshwa kasichana kameiva, sorry to say that, I'm sorry. Unaanza kuonyeshwa msichana ako sawa, yani ako sawa kabisa. Alafu unaanza kuambiwa, unaonaje huyu? Unaonaje huyu? Unaonaje? Yani unajaribu kukua, unaongeleshwa. Huo ni mlima. Unaona huo? Hiyo ni mlima. Wacha usisikie hiyo sauti. Usisikie. Unaanza kuona sasa hapa wewe kwa mfano wewe ni mtu wa accounts. Unajua namna ya kuiba na kufuta madeni, unajua. Sasa unaanza kuiba na kalamu yako. Unaanza kuiba, unaiba, unaona nini, ukija ukionekana hakuna evidence yote, lakini wewe umeiba mamilioni ya pesa. Unaona? Hiyo ni mlima. Na umejaribu sasa ni kama unafuata maagizo ya shetani. Hayo ya kuiba kwa sababu umeonyeshwa kabisa milki ya kwa wewe unajua nini? Hii pesa unajua hata ukipiga hesabu si unajua kufuta unajua yani anakuongelesha kabisa. Wewe chukua hizi milioni 2, ufanye hivi, utoe hiyo kitu. Haitaonekana. Na wewe kwa sababu badala ya kusikiza kuwa Mkristo hastahili kuiba, wewe uko hapo na kalamu yako unaanza kusema ni kweli hizi milioni 2 nikichukua nitafanya ABCD. Unaanza kufuta nini? Umeanguka Ukristo. Mlima. Unaanza kuona yani unaanza kuona nini mali za dunia. Unaona hizo yani paka mwenzako anakuambia, "We unajua mimi nilienda kwa mganga fulani ama nilienda kwa mzee fulani akanifanya ABCD." Yani sure Yesu mwenyewe alisema wa kuabudiwa ni Mungu peke yake. Halafu wewe uko hapo unajaribu kudanganywa, unakuwa convinced kila kona. Wacha nikwambie hivi. Tafadhali shika ya Yesu Kristo. Ukitaka kuishi vizuri katika hii dunia, shika ya Yesu. Shika mafundisho ya Yesu Kristo. Ona, katika kufanikiwa kwa Biblia iko uwe mtoaji wa sadaka, uwe mtoaji wa fungu la 10. Hizo ona, wacha kudanganywa huko nje. Ati uambiwe
enda kwa babu fulani, ama enda kwa mtu fulani, ama enda kwa madhabahu fulani, ati sijui enda wapi. Uongo. Je, uende kwa hiyo madhabahu na bado uwe hufati mafundisho ya Yesu? Kwa sababu unajua siku hizi tunadanganywa sana na injili ya ufanisi. Hatufati yale maagizo ya njia ya kufanikiwa. Kwanza ni uwe mtoaji wa sadaka. Usidanganywe ati uende huko. Wewe unaona, hata ukiambiwa uende huko kwa mganga, do you think mganga atakupa kitu hivi bila masharti? Sasa masharti ya kufanikiwa yako kwa Biblia. Mtoaji. Uwe mtoaji sadaka. Lakini wewe hutaki kutoa sadaka na unataka kufanikiwa. Masharti yako hapa. Unataka ufanisi, kila kitu kiko hapa kwa Biblia. Fuata mafunzo ama fuata elimu ya Yesu Kristo, itakusaidia. Wacha kudanganywa na hizo. Wacha kuonyeshwa hizo milki za ulimwengu huko nje. Kwa sababu ninajua kila siku lazima ukitoka, hata saa hii ukitoka hapo nje kwa barabara, hapo tu CBD, hapo ukitoka hapo ukae tu dakika 10, dakika 5, utaona venye hizo migari zinapita. Unaanza kusema, nilikuwa wapi mimi? Unaanza kuona watu na viuno vyao. Unaanza kuona watu na vifua vyao. Unaanza kuona mpaka unaanza kusema, unaanza kujuta. Wacha nikwambie, hiyo si wewe. Hiyo ni kashetani kameanza kukupeleka kwa milima. Kakemee. Unaona hako kaibilisi? Kakemee. Ukitaka kukashinda, kakemee. Yesu alikakemea, akakambia, nenda zako shetani. Lakini wewe kana kuongelesha paka unarudi kwa nyumba, bado kana kuongelesha tu. Unaanza kusema paka sasa, kwa sababu unajua sasa mwenzako aliiba, ndo akakuwa na milki za ulimwengu. Wewe pia sasa hapo ndo unaanza kuanza kupiga mahesabu, nitaibaje? Nitafanya hivi aje? Yani mkemee huyo shetani. Ona, mtu akikwambia nenda zako, huwa amekufukuza. Sasa hivyo ndivyo Yesu alimwambia shetani. Akamwambia, nenda zako shetani. Sasa wewe anza tu kuonyeshwa vitu huko, badala ya kumfukuza unaanza kusema, ni kweli chenye ananiongelesha, ni kweli. Unajua mtu fulani aliniambia hivi. Unajua hata huu ugonjwa wenye ambao siponi, sasa tafadhali niende kwa mtu fulani. Unaona hiyo maongezi? Hiyo mtu anakuja anakuambia, unajua nini? Ukipelekwa mahali fulani utapona. Ukipelekwa mahali fulani. Yaani najua unanielewa. Najua hii kifungu ni ngumu kuexplain, lakini najua unanielewa. Ona, mpinge shetani na kazi zake, naye atawakimbia. Sasa wewe endelea kumsikiza, usikie venye utafanyika. Mkimbie, mfukuze. Nimekwambia Yesu alimwambia, nenda zako shetani. Nenda zako. Sasa wewe uko hapa unaanza kusikiza tu visauti usiku na mchana. Unaanza kutengeneza tu enmity usiku na mchana. Unaanza kufikiria venye utokosana na fulani. Unaanza kufikiria venye utaongelesha fulani vibaya. Yesu alimwambia, nenda zako shetani. Hata mimi pia namwambia, nenda zako shetani. Maana imeandikwa, wa kuabudiwa ni Mungu tu peke yake. Wacheni tuamini Mungu na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tuko mbele zako tena. Nakushukuru Baba kwa ajili ya